Shukran Innocent Ogaru kwa taarifa hiyo. Hali ya utovu samahani ya usalama katika mashamba ya Bomet na Kericho imekashifiwa na Waziri wa Usalama Kithure Kindiki na kuhimiza hatua ya kisheria lazima ichukuliwe kabla wahalifu hao kufika maeneo Lessos na Nandi. Vile vile amesema kuwa serikali haitoruhusu wenyeji kuchukua sheria mikononi na wenye malalamishi wanapaswa kuchukua hatua za kisheria baada ya kuadhuru maafisa wasio na hatia. Kuna shida tumepata katika mkoa huu ya kiusalama ambayo tusipoongea juu yake itatuletea shida. Na hiyo ni maneno ambayo yameanza pale kaunti ya Bomet kuhusu mambo ya majani chai. Kuwa na utovu wa usalama pale Bomet miezi miwili mitatu sasa. Watu wanaingia katika mashamba ya majani chai na kuvuna chai ya wenyewe. Wakati maafisa wetu wanajaribu kuwatoa katika mashamba ya wenyewe, wengine wameumiza maafisa wetu wa polisi na hata kuchoma magari ya polisi. Wale wote ambao wako na malalamiko ya aina yoyote, iwe ni malalamishi ya kihistoria ama ni malalamiko yoyote, ni lazima wapatiane ama wapeane malalamiko yako yao kikatiba na kisheria. Hatuwezi kuruhusu katika nchi yetu ya kwamba mimi nikiwa na malalamiko nichukue sheria mikononi mwangu, nichukue mali ya mwingine, nichome gari ya polisi, niumize polisi ambaye ni mlinda usalama, nifunge barabara, watu ambao wanasafiri ambao hawahusiani na hiyo shida wanatatizika. Hatuwezi kubali nchi yetu ikawa kama nchi kama hiyo.